Nikuta kwa kuku, ananishika, ananigiza mikono kwa matiti, namwambia mimi sitaki hizo mchezo. Ananiambia yeye anataka aniongezee pesa, anajua pesa yenye napeangwa na bibi yake ni kidogo. Lakini mimi nikamwambia haiwezekani, mimi sitaki kuongezewa pesa. Kama nitaongezewa kwa hiyo njia. Anakushika tu matiti. Pole. Sasa tukakaa, akinikuta kitchen, kama sana sana watoto wanacheza na huko nje, bibi yake haiko, akinikuta kitchen badala yake akae kwa table room, anakuja anaikia. Ananifurutaniza yeye, atakuja na mwanamke mzee kabisa kabisa kwa nyumba. Akaniambia huyu mwanamke ndio utakuwa unakula. Na kwa hivyo nataka ujiandae, utaenda ati nini, jiandae niende nyumbani wakae na huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni tajiri, kwa hivyo kwa hivyo atakuwa anampea kila kitu na wananisaidia nikiwa nyumbani. Na nisiwailete fita huku. Anakuambia hivyo plain. Hivyo hata si ati ananiambia na hapo kado. Wakiwa wameka hapo. Na huyu mwanamke mzee aongee. Aongee. Siye ameona kijana mzuri. Hey guys, welcome back again, and this is the Bob Shakwila Show, bring you stories za kuelimisha, pia za kuhamasisha jamii. Ndipo sasa leo niko hapa aramio this amazing lady ambaye ako na story, so mbona imani itakuwa kifungua macho na itaweza kutusaidia sisi sote kama jamii. That's why I tell you every day, wise people learn from other people's mistakes. Tukisikia story yake basi pia utaweza kujifunza. Kama uko na story kama hii, ungependa ushare kusaidika, feel free to share it with me free of charge via my number 0758527229. Thank you so much. Subscribe to support the show. I won't take much of your time, but like to welcome my guest. Karibu sana kwenye show. Ningependa tuanze story yako ya siku hii ya leo. Okay. Ni story yangu ya leo. Kwanza anaitwa Margret Waithera Mudhe. Margret Waithera Mudhe, karibu sana kwenye show. Hapo umeona watu wanajiongea, si ndio? Wanaongea story ya maisha yao. Ndipo sana kuambia asante sana kwa ujasiri, hata hiyo ujasiri ambao umechukua kuja kuongelesha tu siwe peke yako, bali pia kusaidia kizazi na vizazi vingine, si ndio? Asante sana kwa muda wako. Ningependa unapoanza ujikakamue kuanzia mwanzo hadi tamati, ndipo sasa tuweze kuelewa kwa vizuri, si ndio? Asante sana. Tuanze. Okay. Story yangu mimi ni msaruwa wa Murang'a. Mimi ni msaruwa wa Murang'a. Na nililelewa huko kama watoto wale wengine, na nikaanza shule huko, na nikasoma kutoka nursery hadi to 6. Masomo yangu ikaishia hapo. Na kile kilifanya ishie hapo nikiwa class 3, mama yangu aligojeka. Na wakati aligojeka kwetu kukawa na shida sana, kwa sababu baba yetu hakuwa na kazi. Tulikuwa tunakaa nyumbani sisi zote. Alafu wakati huyo niliacha shule, nikarudi kwa boma yetu, nikaanza kupanda sukuma hivi, tukabeji hivi, na nikaanza kuuza. Lakini kwa sababu ya ile shida ilikuwa, kwa sababu saa ingine ilikuwa ina force tuende kibarua ili tuletee baba yangu pesa ili aweze kutununulia chakula. Akanyakua hizo mboga, akasema sitakuwa nauza, yeye atakuwa anauza. Mi nikaona haitawezekana hivyo, lakini njuni msasi zige bichana na yeye. Nikasukua hatua, nikatafuta marafiki wangu, nikawaambia wanitafutie kazi Nairobi. Na wakanitafutia kazi Nairobi, nikatoroka kwetu, nikaenda kwa hao marafiki zangu. Walikuwa kama si tuko Ng'aboi, kwao ni Ng'aboi lakini tulikuwa tumejuana, kwa sababu tulikuwa wa kanisa moja, kwa hivyo tulikuwa tunakutana youth. Na nikatafutio kazi Nairobi. Wakati huo nikakuja Nairobi, nikaenda Ngong. Ngong ndio ilikuwa place yangu ya kwanza ya kufika Nairobi. Nikapata kazi ya nyumba mahali pale. Mahali kulikuwa na watoto watatu, na mama na baba na msichana wao. Na kuku nyingi. Hiyo wakati ndio niliona mtu analea kuku nyingi. Lakini hiyo kazi yote nilikuwa nafanya, na walikuwa wananipee 400 kwa mwezi. Na lakini mimi kwangu, mimi kulingana na ile hali nilikuwa na mahali nilikuwa nimetoka, sikuwa naona kukiwa na ubaya, kwa sababu nilikuwa kwetu sisibi, sipati nguo nzuri. Na hapo nilifika nikaanza kupata chakula kama sijang'ang'ana sana. Wapi hapo sasa? Hapo kwa huyo mama. Kwa sababu hakuwa ananipimia chakula. Alikuwa relative ama alikuwa? Sio relative.
ni rafiki tu, hata sio rafiki yangu, alikuwa ni watu marafiki za wasichana wangu, wasichana marafiki zangu akanitafutia kazi huko. Wow. So na yeye akateke advantage kwa sababu alijua kwetu ni kutoroka, nimetoroka. So alikuwa ananipea pesa tu kidogo sana, juu alikuwa ananipea 400 kwa mwezi. Lakini kukula unakula vipi? Lakini kukula hata akuwa anakubali nikulie kitchen. Asima nigeweka chakula yote na nilete hapo kwa meza. Tunakula wote. Tunakula sisi sote. Na kwa hivyo mimi nikaona afadhali, kwa sababu kwetu ilikuwa jaa. Kukula ni bahati. Unaweza kula usiku ukose kukula lunch. Unaweza kula lunch usiku uende ukarale. Kukunywa chai ilikuwa ni bahati. Na nikakaa huko muda wa miaka miwili, mwaka wa tatu ndio sasa nilitoka huko. Lakini ili kitu ilinifanya nitoke huko, tulianza kusubuana na mzee wake, alikuwa polisi. Huyo mzee wake alikuwa ananisumbua sana sana. Akikuja akinikuta mahali anaona haoni na mtu, ananisikanisha, ananigizaniza mikono. Alafu ana nini? Alafu ananiacha juu. Sikuwa nakaa peke yangu. Nikiwa peke yangu kwa nyumba, wote wako kazi. Wakati anakuja, watoto wako. Kwa hivyo mahali atanikuta, atanisikanisha tu hivyo hivyo hivyo. Niambie, siku ya kwanza ilikuwaje huyu mzee kukushika? Nini ilipendelea? Huyu mzee kunishika siku ya kwanza, alinikuta kwa kuku, nikipee kuku chakula. Akaniambia anaweza niongezea mzahala yenye napewa na bibi yake. Na tuwe marafiki. Lakini kutoka kwangu, kutoka nyumbani, nilikuwa nimelelewa kanisa, sikuwa na urafiki na mtu yoyote. So mimi nikakataa. Naye sasa akaanza akinikuta mahali popote, akiona hakuna watoto, hakuna bibi yake, juu tulikuwa tunakaa hivi, walikuwa wamejenga kanyumba ka self, wamenunua plot, kwa hivyo maniba wako bari hivi, na wakati huyo nyumba silikuwa bali bali. Hakukuwa kumejaa hivyo, kuna kwanga kumejaa huko ngong. Anakuja ananisikanisha, lakini niambie, ni mzee anakaa kwanza kwa miaka ngapi? That time hakuwa mzee hivyo juu hatukuwa tumeachana sana na fasi boni wake. Lakini alikuwa mzee kulingana, already alikuwa ameoa. Sasa niambie, siku ya kwanza yenye anakushika, anakushika ukiwa wapi, ukifanya nini, nini inaendelea, tuambie paka vile anakuja kushika, anakushika aje? Alinikuta kwa kuku, ananishika, ananigiza mikono kwa matiti, na namwambia mimi sitaki hizo mchezo. Ananiambia yeye anataka aniongezee pesa, anajua pesa yenye napeangwa na bibi yake ni kidogo. Lakini mimi nikamwambia haiwezekani, mimi sitaki kuongezewa pesa. Kama nitaongezewa kwa hiyo njia. Anakushika tu matiti. Pole. Sasa tukakaa, akinikuta kitchen, kama sana sana watoto wanacheza na huko nje, bibi yake haiko, akinikuta kitchen, badala yake akae kwa table room, anakuja anaingia. Ananifurutaniza, yeye atanicheza na mimi lakini haradi na mimi. Tukakaa muda na sikuwa naambia mtu yoyote hiyo story, hatusikuwa nasema na mtu yoyote juu nilikuwa naogopa bibi yake. Na pia bibi yake tulikuwa tunaheshimiana, isipokuwa tu ni pesa alikuwa ananipea kidogo. Nikakaa, na wakati huo kulikuwa unasikia huko na huko nini, mates wamechapo, kwa hivyo nilikuwa naogopa. Tukakaa muda mrefu, mwaka wa tatu ndio siku moja wakaenda harusi. Walikuwa watu wa Murang'a. Akasema wanaenda harusi na hawatarudi, kwa hivyo nipee kuku chakula na nifunge mapema na nilale mapema na nisifungurie mtu. Wakaenda wote na watoto wao. Saa nane ya usiku nikasikia gari. Mimi sikutoka hata kumfungurie, kwa sababu walikuwa wameniambia nisifungurie mtu yoyote. Akakuja akagogagoga mlango mzee. Akakuja nikamfungulia, nikamuuliza ni nani, akaniambia ni Baba Shiro. Nikamfungulia, kumfungulia akaniambia ye anataka chakula. Lazima akule, ako na njaa sana. Kamwambia mliniambia hamkuji, kwa hivyo mimi sijapika. Nilipika githeri kalikuwa huku fridge. Na kamebakia kadogo kenye siwezi shida nikikupe. Akaniambia pana, lazima mimi nikule, lazima mimi nikule. Kamwambia nipike, hapana, hiyo githeri kidogo enda uchemse unilete. Mimi nikachemsa githeri na yakaingia kwa bafu. Sasa tuko sisi wawili kwa nyumba, hakuna mtu mwingine.
yeye kuingia kwa bafu, akatoka bafu akaingia bedroom yake, akakaa chakula imeshachemka, akakaa kabisa kabisa. Mimi nikaona hey, si nataka kulala. So acha niite huyu mzee akule chakula. Harafu mimi ndio nikalale. Nikaenda nimka mgongea mlango, kamwambia chakula ni moto. Akaniambia nakulia huku kwa bedroom. Enda uniletee hizo chakula. Mimi nikachukua sio hiyo chakula yangu, ilikuwa tu kidogo, nikamperekea. Kumperekea baada ya kuchukua chakula alinishika mkono na akanitolea gani. Alikuwa polisi. Alikuwa polisi. Akanitolea gani. Na mimi msitiko wa kuona gani, nikaachilia sahani, kaaguka huko chini, kabasuka basuka, na akanifuruta na huko ndani. Sasa mimi sigeweza huyu mzee juu, sasa akona nguvu kuniliko. Tukasubuana, andiru akaniweza, na akanitumia, na akanipea onyo, hii kitu nikisema, ataniua na hiyo gani. So sikuwaambia mke wake. Hata wakati alikuja kesho yake sikumwambia chochote. Na pia nilikuwa naongopa hata kuchapwa na huyu mke wake, kwa sababu kitambo ulikuwa ukisema huyu mzee fulani anakuchokoza, huyo mke wake anakuchapa. Kwa hivyo sikumwambia. Mimi nikakaa nikaona hii kitu nimenyamazaje. Na hata kama alilala na mimi haachi kunisumbua. Lakini kuta mahali popote aone watoto wake hawamuoni, lazima akufurute mati. Mimi nikaenda nikaambia mama mwingine tulikuwa tunaenda naye kanisa. Nikamwambia, nikamuelezea, akaniambia mimi siwezi kukusaidia kukupeleka kwa polisi. Atedie ule mtu ashikwe, na unajua hata pia yeye ni polisi. Ile kitu naweza kusaidia ni kukutafutia kazi mahali kwingine. Lakini utaendelea kukaa wapi? Hapo nikutafutie kazi. Kitafuta. Kwa hivyo mimi nikakaa huko kwake karibu miezi sita. Mwezi wa sita ndio kazi ilipatikana. Na sasa nikaamua nitaenda. Ndio nikaambia huyu bibi yake kama tumebaki siku nne hivi. Kamwambia mimi sitaendelea na kazi. Mimi nataka ikifika mwisho wa mwezi unilipe hizo pesa zangu mimi niende. Nimechoka na kazi. Yeye akaniambia wewe ulikuja huku ukiwa na uchafu. Sasa hiyo akanituzi, akaniambia ulikuja kukua na uchafu, nikakupea nguo, nikakuosha, ukawa msafi. Sasa umerebeka, umeanza kuona wanaume huku, ndio unataka kutoka huku. Na ni kweli mimi nikasikia vibaya, lakini nikijiita kamkutana naona kweli aliniosha. Kwa sababu alinitorea nguo zake wakati nilikuja, akanipea tule tubuo tudogo. Akaniweka kama mtoto wake, hata kama nafanya kazi hakuwa ananiambia nikulie na huko kitchen fenye ulikuwa na, nilikuwa nasikia watu unaambia go usikae hapo kwa table room. Na akikuja na kitu akipewa watoto wake mimi ananipe. Lakini nikasikia vibaya yale aliniambia mingi mingi. Sasa nikaona hizo siku nne tunakaa naye tu. Wakati siku nne ziliisha nikamwambia nataka kuli unilipe mimi sifanyi kazi tena. Ndio akaniambia nitakupeleka nyumbani, nitakurudisha kwenye nyumbani. Nikamwambia mimi nilikuja na sio wewe ulinikujia nyumbani, kwa hivyo nilipe pesa yangu mimi niende shughuli zangu. Akakataa kwanza, atirasima nipeleke nyumbani. Nikamwambia mahali nimefika hii kazi mimi sifanyi tena. Basi nirudize nyumbani. Wakati aliona nimekubali kurudi kwetu nyumbani, akaniambia utatoka huku na sitakulipa. Mimi nikampebeleza anilipe, anilipe. Asubuhi yake wakati nilikuwa naacha kazi, akaniambia niende, tulikuwa kaduka, tulikuwa tunaenda hapo. Hapo tukaribu akaniambia enda usimame kwa hiyo kaduka. Na kuja nikuletee pesa yako hapo. Kusimama hapo kwa duka, walikuja na mume wake na gari. Kama imepita. Hawakusimama hata kuniagaria. Mimi nikaacho hapo. Nikashindwa nifanye nini. Huwezi rudi kwake juu sasa kwake ameacha amefuga juu hana mtu wa kazi. Na hakunilipa. Ndio nikaenda kwa yule mama nikamwambia, kaniambia mimi siwezi shughulika na hiyo mambo yote. Lakini nitakusaidia upate kazi. Nikalala huko kwa yule mama. Kesho yake akanipeleka mahali kwingine kazi. Na nikaenda pa, akanipeleka mahali pazuri, mahali nilikuta mama na baba wameokoka na wako na katoto kamoja. Wameokoka na wako na katoto kamoja. Na nikakaa kwao vizuri, tukakaa nao vizuri. Alafu
nikiwa tu uko kwao nikapatana na kijana tukawa marafiki. Mm-hmm. Urafiki ulikuwa mkubwa sana mpaka tukajuana na watu wao. Mm-hmm. Na pia hata tumeenda na msichana wa sister yake kwetu. Mm-hmm. Lakini ile kitu alikuwa anafanya, mm-hmm, tukienda na yeye alikuwa ananiambia, anatumia kodomo ananiambia, mm-hmm, yeye hataki ule msichana atawa awe na mtoto. Kwa hivyo alikuwa anatumia kodomo. Mm-hmm. Mi tukakaa naye kama miaka 3. Mm-hmm. Akitumia kodomo tu. Like hataki kuwa na mtoto kabisa. Hataki niwe na mtoto, hata wakati atanioa anataka niende nikasalie kwake. Mm-hmm. Na pia kwetu juu kulikuwa na shida sana, mimi sikuona shida hiyo kitu kwa sababu ni hata mimi sikitaka mtoto. Mm-hmm. Kabla ya kuoreka. Mm-hmm. Lakini kwa hiyo miaka 3 ikienda kuisha, mm-hmm, ndio nikaletea ripoti na yule msichana wa sister yake akaniambia mtu wako ametoroka. Mm-hmm. Nikamwambia kwa nini? Hapana, ali alilala na wasichana wawili ma twins na wakapata mimba. Mm-hmm. Ati wasichana wawili ma twins na wako na mimba zake. Sijui ni kuwajua akuwa na wajua ama nini kunaendelea. Mm-hmm. Sasa tukaanza kumtafuta. Mm-hmm. Na hata watu wa baba ya huyu msichana, hawa wasichana walikuwa wanamtafuta. Mm-hmm. Kwa sababu walikuwa wanataka kumweka ndani. Mm-hmm. Kwa sababu already ametumia wasichana wao wote wawili. Mm-hmm. Na ni mapasa. Mm-hmm. Na wakapata mimba. Mm-hmm. Sasa wakati tulipatana na yeye, wakati huyo wote nakaa gongu tu, tulipatana na yeye tukasikia ako Kiabu na tukaenda tukamuona. Mm-hmm. Uko Kiabu. Mm-hmm. Lakini kumuona tukajaribu kuongea hii maneno suluhisho, na kwa sababu niko na usichana na yeye ako na ufurana, unaona sisi sote ni watu wadogo, hatukusikilizana na hatukuelewana. Mkakosana. Kwa hivyo tukakosana kabisa, ikabidi tuachane. Mm-hmm. Sasa hiyo nakaa tu ngongo. Wakati tuliachana, brother yake kujua tumeachana naye akaanza kunifuatilia. Mm-hmm. Anataka awe mume wangu. Boyfriend. Eh. Mm-hmm. Nataka awe boyfriend wangu. Mm-hmm. Mimi kamwambia hiyo itawezekana. Mm-hmm. Siwezi kuwa rafiki na watu wa familia moja wawili. Mm-hmm. Kwa sababu nikiwa rafiki, tukiwa na urafiki na wewe unioe kama siku ya leo niwe bibi yako. Mm-hmm. Wakati hiyo kidoda itaisha kwa sababu nilikuwa natamani huyu mwingine. Mm-hmm. Nitakuwa nini? Nitajikuta niko kwenye shida na wewe utakasirika. Mm-hmm. Na huyu mwingine akasirike kwa sababu mnaweza kuwa mkinitumia nyinyi wawili. Kwa hivyo hiyo kitu itawezekana. Mm-hmm. Akanifinyiria sana, nikaona hapana, sitakaa huku. Mm-hmm. Nisitaki kuharibu vijana wawili wa boma moja waanze kupigana. Mm-hmm. Ndio nikatoka huko nikakuja mlango kubwa. Mm-hmm. Nikakuja kwa wasichana wengine tulikuwa marafiki nao. Mm-hmm. Mlango kubwa nikaonyeshwa kazi ya Kikomba. Mm-hmm. Huko Kikomba nikafanya fanya kazi. Mm-hmm. Na nikifanya fanya kazi tukakutana na kijana mwingine, sasa huyo ndiye baba ya watoto wangu. Mm-hmm. Na yeye alikuwa na usafiatu na mimi na usaguo. Mm-hmm. Harakati hizo, hata hatukujuana, hata hatukukaa tuko courtship wote tujue wewe uko na wapi. Mm-hmm. Kwa mwezi mmoja tulikuwa already tumeoana. Mm-hmm. Kwa sababu sijui ni kama nilikuwa nimechoka, kwa hivyo sikuwa na hope tena. Nilikuwa naona ile kitu nilifanyiwa na ule mzee ya kwanza. Mm-hmm. Na sasa mwanaume wa pili na hakuna kitu nimemfanya amenifanya hivyo. Nikaona kama sina bahati, kwa hivyo wacha huyu ameniuliza. Mm-hmm. Nioreke mara moja. Mm-hmm. So na nikaoreka. Mwezi wa pili nikapata, nilikuwa na mimba already, nikapata mimba. Mm-hmm. Tukakaa na yeye vizuri, hata kama hatukuwa tunajuana, maisha ikaendelea vizuri, ikaendelea vizuri. Mm-hmm. Mpaka tukasaa mtoto. Mm-hmm. Akati tulisaa mtoto, akaanza kulalaga nje, anakuja. Mm-hmm. Siku mbili hayuko, ndiye huyo anakuja. Nikaanza kumuuliza kwa nini unafanya hivi. Mm-hmm. Akaniambia wewe, kama unachoka na hiyo, ulee huyu mtoto wako uende, ama ulee huyu mtoto wako umulisage maswali kama hiyo, ni nini anafanya hivyo, mimi si mtoto wako. Mm-hmm. Ikafika mahali. Mm-hmm. Yeye akikuja anakuja na msichana. Mm-hmm. Na akikuja na huyu msichana. Mm-hmm. Anataka mimi niamke, wamenikuta nimelala, wanataka mimi niamke. Mm-hmm. Niwapikie nyama, wamekuja na nyama. Mm-hmm.
na niwape na ni wa kama wanataka kuoga niwekee maji waoge tena mimi na mtoto tulale chini barale kwa kitanda na nikiongea napigwa anakuja na msichana na nikiongea napigwa kama mbwa. Kwa hivyo siku anaongea kitu ya kwanza alikuwa ameona hata mimi niko na shida kwa sababu already alijua mama yangu ni mgonjwa. Hata alikuwa anakunywa anakuja ananiambia wewe hata ukienda siwezi kutafuta kwa sababu huwezi enda bali utarudi tu hapa hapa tu utajirudiza kwa sababu hakuna mahali unaweza peleka watoto. Watoto wako wataangaliwa na nani? So akateke advantage mimi sina mama akupelekea mtoto. Haya akakaa akifanya hivyo. Akaanza mpaka mtoto akagojeka nikienda hosi daktari ananiambia kuja na bwana yako mimi nataka kumpea ushauri. Juu mtoto wenyu sio mgonjwa kuna kitu kiko kati yenu kinafanya mtoto agoje. Lakini nikimwambia hataki kusikia hiyo maneno. Ikafika mahali akikuja na mwanamke. Analala na yeye, saa 11 anaamka, anamsidikiza. Mimi nimelala hapa chini, anakuja ananichukua juu hivi kama mtoto anaruzanizwa kwa kitanda, lazima atoke kama amelala na mimi. Anakushika mbele ya watoto. Sasa niko na haka katoto kamoja. Kwa hivyo ni kadogo tu. Lakini sasa ananitoa hapo chini, ananiruzanisha kitandani, analala na mimi ananiambia, mwanamke hata akilala njaa hasemagi ako na njaa, lakini ukikosa kumlimisa ya kitanda, anaendaga kusema ako na njaa. Na sasa hiyo hii kitanda ndiye yenye wamelala na huyu mwanamke. Amemsindikiza. Hata yeye mwenyewe hajaoa. Hajaoga. Na anakuja tena kwako. Anakuja tena kwangu. Tukakaa akiwa anafanya hivyo. Na sio mwanamke mmoja. Alikuwa anakuja na huyu wiki nyingine unamuona na mwingine lakini alikuwa na watu kwa kilabu. Wanaletwa kwa nyumba. Kwa hivyo walikuwa anakuja wakiwa warefu. Walikuwa anakuja wakiwa warefu, warefu wote wawili. Na nyama niwafikie. Wa. Lakini mimi nikisunguza nikifikiria nitoroke. Na shito he, au mtoto nitampeleka wapi? Utapeleka wapi mtoto? Mimi naona lazima nitulie mahali hapa kukua na shida na pia nilikuwa natukia mtoto mwenye hana baba. Kwa hivyo nilikuwa naona mimi mtoto wangu atakuwa bila baba, wacha nikae hapa. Wakati wa kusukumanizwa hivi hata nikakaa kama miaka 3 tu ananisumbua tu. Lakini mwaka wa 3 nikapata mimba ambaye sikuwa nimepangia mimba yake. Ya na si ati tu mahali tulienda tukalala ni wakati ananishukua tu ananiweka kwa kitanda na mimi ikaingia tu nikapata mimba ya mtoto. Sasa nimepata kifungo kingine. Nilikuwa naogopa ya kwanza lakini sasa imejiongezea. Mimi nikakaa huko. Nikakaa mimba ikakua akilalaga na wanawake na mimi unaruzanishwa na huku unapigwa. Nimelala kwa niba mara mingi sana. Lakini sasa nilikuwa na shida nikitoka huku niende nitaanzia wapi kwetu? Na kwetu shida inakaa kama imetengenezewa huko. Nimetoka huko ndio nyumbani. Sasa nimepata mimba ya pili. Na mtoto nikamzaa. Hata wakati nilizaa mtoto nilikuwa wamama neiba wanataka kuja kunipikia lakini sina kitu ya kupikia kwa hivyo najifungia kwa nyumba. Watu wana shida wakiniuliza umeamka? Na mimi nawaambia bado kwa sababu na shida nikifungua wakuje hata wanakuja kuniangalia mimi niko na mtoto wanipikie. Hata watanipikia nini? Paka wakajua wakaanza kuniletea tuuji, tuchai kwa nyumba kwa sababu sikuwa na otherwise. Sasa wakati huyu mtoto alikuwa kuwa huyu mzee akaniambia akaanza kuniambia wacha nikuambie najua ile shida nimekuliza hapa ukitoka hapa hutairudi. Kwa hivyo mimi nitakung'oa meno. Ujuede kwenyu bila meno. Akaniambia mara nyingi hivyo. Ate wakati atajua atahakikisha ya kwamba mimi nitaenda ataning'oa meno. Na mimi naona kama jua ananipiga tu.
Na anakuja na wanawake wanalala hapo. Unaona huyu mtoto wangu wa kwanza, wa pili. Huyu wa pili aligojeka hata mimi nikimlea sikuwa nadhania atakuwa. Juu ya kumixiwa kuna wake huyu kuna nini? Wanawake hapo. Akagojeka kumpaka mahali nilimtoa huko Nairobi nikasema acha nimpeleke Geshagi. Nilifika Geshagi nyanya yake akataka kumshika. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mgonjwa, akona miezi tisa, na hata unaona kama ni mtoto wa miezi tatu. Nimemaliza. Anakataanga kukura, anakataanga kunyonya, kamwili kadogo kabisa, hata mimi akakochaka, nikaona huyu nalea tu, siku zake ziishe. Bati Mungu alimweka uhai mpaka leo. Nikakuja, nikamwambia sasa, mimi naona hii kitu imeshidi. Sasa huyu mtoto amefikisha miaka miwili, miaka watatu ndio namwambia mimi naona hii kitu imeshidi. Wewe sikuwa unanifanyia hivi na sina makosa yote na pia unanipiga na wewe umenikosea. Unanipiga kaju ya nini? Ati mwanamke ukikosa kumpiga hawezi lainika. Anasema hivyo. Ananiambia hivyo. Kwa hivyo lazima nikupigange kama ni dawa na kupe. Ikafika mahali kwanza kuna siku alikuja na mwanamke mzee kabisa kabisa kwa nyumba. Akaniambia huyu mwanamke ndiye utakuwa unakula. Na kwa hivyo nataka ujiandae. Ati mimi nijiandae niende nyumbani. Wakae na huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni tajiri. Kwa hivyo kwa hivyo atakuwa anampea kila kitu na wananisaidia nikiwa nyumbani na nisiwahi lete fita huku. Anakuambia hivyo plain. Hivyo hata si ati ananiambia na hapo kado wakiwa wamekaa hapo. Na mwanamke mzee aongee. Aongee. Siye ameona kijana mzuri. So hey guys, welcome back again. I told you my good people that round hii tunaenda Matu site visit. By the way, these people offer free site visit ukikuja kununua shamba kwao. What is a site visit? Vile mimi niliambiwa na ikafanyika, they take you here, mnaletwa hapa, mnaangalia shamba, unaridhika kwanza ndio unanunua. Paka hata kuna ile due diligence, atatuambia mambo mengi sana. Last time we in Sofia, ploti zikaenda, I'm told zilibazai, there are only 8. That zoe tumekuja Matu phase 3. Phase 3 maisha tumekuwa na phase 1, 2 na 3. Yeah. More about these amazing people mtasikilia kutoka kwake. Yeah. Na mimi ningependa tu kuwashukuru for your trust. I got clients walikuja na wakaribika, wakanunua shamba. Yeah. Those who've been watching the testimonials. Yeah. Karibu sana, karibu sana. Asante sana bwana Bob. Nikaribishe. Karibu sana bwana Bob. Karibu hapa kwa hii project yetu. Yes. Phase 3. I think we were here about 2 months ago. Yeah? Mm-hmm. Na tumerudi. Yes. It's still a call to action. Mm-hmm. This is a gem. Yeah. Kama for example, unaona ndio hii jua, but you can't feel the sun, ndio? Kuna ka breeze because of the Thanda Hills. Yeah. Zile ni Thanda Hills. Thanda Hills. Zinaonekana, eh? So Thanda Hills. So this is a gem. This place, it's a very affordable, eh? Wow. It's very, very affordable. It's only 1.5 hours from Zika, eh? 1.5 hours mpaka hapa pe tumefika. And it's very accessible. Shamba barabara ziko, plus pia unaona kuna stima, ndo hii stima tu iko hapa imetupita. Yes. Kuna maji ya kanjo pia inapitia hapa. Now, hii shamba plot moja, all our plots ni 50 by 100. Yeah. Plot moja bado tunauza 230K. Mm-hmm. 230,000. Wow. Now, ukilipa na installments ni 260,000. Mm-hmm. Unaekelea deposit ya 50,000, alafu the remaining unalipa within 6 months. 50K peke yake. Wow. 50K unaekelea deposit, then yu ingini unajipanga pole pole. Mm-hmm. So kama uko na 230K pia unapata PC yako. Instantly. Mm-hmm. And vetulisema ikikuja ni maneno na title deed. Yeah. Hatubahatishi. Mm-hmm. At all. We do not hatubahatishi. Title deed ziko. Yeah. Every plot in this piece iko na title deed yake. Kenye inangoja tu ni transfer. Now transfer can take even only 2 weeks. Mm-hmm. 1 to 2 weeks. So ndio maana tunasemanga within 30 days you get your title deed and we shake hands na unafurahia. Vitu ready. Exactly. Some of your clients, kuna wale tuliwachukua na wewe. Yeah. Walikuja wakachukua hapa tu mbele, the 3 plots ziko pale mbele. They were very happy. They were very 30 happy. Days. 30 days walikapata title deed zao. So walikuja tukawaleta hapa, they went and do their search. Wakaekelea kwanza reservation. Reservation unafanyanga na 10K. So walikuja wakafurahishwa na specific plots. Wakasema tunataka ku reserve hizo plots. Yeah. After wame reserve hizo plots, wakaenda wakafanya search yao. And the reserve inakuwa refundable. Mm-hmm. So wakaenda wakafanya search yao na wakaridhika. Yeah. After kuridhika, wakuja wakamalizia, wakalipa cash, wakamalizia. Mm-hmm. Na within 30 days, walikuwa wamekujia title deeds zao. Amazing. So ikikuja kwa title deeds, watu bahatishi. Mm-hmm. This is a call to action. Wale mafans wako diaspora. Mm-hmm. Wale wako even within Kenya. Mm-hmm. Na unataka kuishi a place where you can unaweza jenga, na uishi far away from the hustles and bustles of Nairobi.
Nairobi. Unajua kuna watu wanapenda kuishi na place place iko a bit cool place. Cool place, a silent place, place you in your own space. Eh? Mm-hmm. This is the place to be. Usiacho, and it's only 230,000 only. Kama una feel to that, you can unaweza chukua mbili, unaweza chukua tatu, ukue na space yako, unaweza fanyia kitu. The last clients tulikuwa nao kaniambia anakuja kupanda vitunguu. Na utaona tu hapa. Watakuja kupanda vitunguu. Watakuja you can see already kuna wanyama there, kuna mbuzi, kuna kondoo and there and pia kuna ngombe. Yeah. So it's a place where you can do fa, unaweza lima. It's a place unaweza settle. It's a really cool place. So this is a call to everyone. Kama unataka kusettle mahali a bit far from Nairobi, if you want a land where you can invest in, ununue sahizi and then you sell baadaye. Mm-hmm. This is the place. Wow. This is the place. Number yetu ni hile tu. 0722166010. Tupigie. Call us, text us, WhatsApp us. Kama uko diaspora, you can WhatsApp us every day tuko. Apart from maybe Sunday tuko watu wametulia nyumbani. Mm-hmm. But you can call us from Monday to Saturday. Wow. Anytime, tutakuchukua namba yako. Mm-hmm. And we will always reach you. Kama uko diaspora and you want to send, uko na watu unaweza tuma for site visit. Mm-hmm. Watume wakuje tuwalete. Atuwauzi hewa, you get. Mm-hmm. You just come. We believe in what we have. Mm-hmm. We have good stuff, ni quality. We have all our title deeds. Watume wakuje waone title deeds, watume wakuje waone shamba. Mm-hmm. And then from there on tunaendelea now with everything. Eh, so karibuni sana, come, kujeni, send someone, tuma mtu ukuje. This is the place to be. Usipitwe na hii project. Kumbuke tushifanya phase 1, tukamaliza. Phase 2, tukamaliza. Phase 3, isikupite. Meona phase 3 wadau. Mm-hmm. And thank you so much. There are just people among you, among this community, wenye wameridhika, wamenua shamba, wamepata. Mm-hmm. Je, wewe, I want all of us to own a plot. Mnauliza, Bob ameown moja. Yani meown moja, wale ambao muwatch videos inawapita. Go, angalia pale. Bob akunayo. Nikona yangu hapa. Asanteni sana. It is Olive Trust Developers for you people. Thank you so much. God bless you. Tupatane matu, phase 3. Mimi kamwambia ile kitu iko, sitaenda kukaa gishagi. Mm. Ati nikuachie mwanamke juu najua tunafaa kusaidiana tuendeleze maisha yetu. Hatukuoana tutafute mwanamke wa kutusaidia. Akaniambia wacha huyu mwanamke aende. Nitakuchapa mpaka ukubali hiyo. Wakati huyo mwanamke alienda, yeye alikuja alinichapa mpaka nikaita baba yake. Baba yake nikampea hiyo story, akamsomea, akasema hiyo hatarudia. Lakini sasa ile kitu ilifanyika, yeye ni kama alitoroka kwangu. So anakuja siku moja kwa wiki. Hizo siku zingine yako na huko nje. Mpaka baba yake anatusaidia kitu ya kukura. Naenda kutafuta kitu ya kukura kwa watu wetu. Ikafika mahali mimi nikaona hii imezidi. Lazima mimi nitoke huku. Na unajua ukikaa na mtu unajuanga mtu amechoka kabisa. Hata yeye alidia rais ninapanga kutoka kwake. Siku moja tu ilikuwa asubuhi. Ilikuwa usiku masaa jioni. Alinigonga tu gumi. Fenye tu anasemaga ataningoa meno. Gumi nikajiuma hii mdomo chini na juu. Mdomo ilikuwa imefura hivi na damu ilikuwa inamwagika hivi. Mpaka nilirara kwa niba. Na hata wa leo hizi meno hasikuwagi na nguvu fenye alinigonga gumi. Sasa kesho yake nikarudi kwangu. Akakuta nimefura mdomo, akatoka yeye akaenda kasi, akakuja akaniambia ni pore. Ati ni urevi ulifanya hivi. Na kwa hivyo usiende mahali. Na mimi nikakaa hapo siku kadhaa nikajua kama amejaribu kunigonga meno, na ameniambia mara nyingi hivyo. Mara ya pili lazima aning'oe hizi meno. Na hata kama sipendi watoto hawana baba, wacha mimi ni ede niishi ya watoto wangu wakae na mama yao kuliko wakose mama yao. Juu naweza kufa na niache hawa watoto na baba yao hana shughuli nao. Ndio mimi nikatoka huko. Siku moja tu nikamgojea akaenda kazi na mimi nikafanga. Nikaendea kwanza watoto walikuwa kwa shule, walikuwa wameingizwa kwa shule kalikuwa hapo. Nikawaendea biubiu. Na nikawapanga na tukaenda kagari. Kwa sababu hiyo wakati nilikuwa na mtoto mdogo, nilikuwa nimejaribu kuhama kwa hiyo nyumba. Nikihama anatafuta ile protein iko, anakuja akiwa mrefu. Na makelele nyingi mimi naona nikiambia watu simjui akichapo. Anaweza gogo vibaya kufe nisema niabiago niliua mtoto wa wenyewe. So mimi namfunguria mlango.
nikaona hii haitawezekana. Ile kitu nitafanya ni kutoka around Nairobi. Yeah. Nikatoka Nairobi, nikapigia mama mwingine alikuwa rafiki yangu, anaka, alikuwa anakaa Kagani, nikamwambia nitafutie tu kazi hata ya huko kwa masaba. Na unitafutie tu hata kama ni ya kushuna majani, juu mimi najua kushuna majani, nikuje nikae huko. Ifo ndivyo nilitoka kwake. Nikaenda huko. Nikaanza kushuna majani huko Kagari. Na nikakaa na watoto nikawapeleka shule. Lakini nikiwa huko Kagari nikaona ni vizuri tu nirudi Nairobi. Juu Nairobi naye kuna mambo mingi unapatanga ambayo inaweza kukusaidia, unaweza hasa pade na ingine. Nikarudi. Nikakuja kwa sista yangu. Sista yangu alikuwa na bwana, akanitafutia kanyumba na akanitafutia kazi ya hoteli. Nikafanya kazi hapo. Kazi ambayo nilikuwa naingia 6 na ninatoka usiku nafika kwangu saa 6 ya usiku. Hiyo masaa. Na niko na watoto na watoto wanaenda shule. Kwa sababu nilikuwa nimeamua live liwalo, lazima watoto wangu wasome. Kwa sababu wakati nilitoka nyumbani nilikutana na watu wamesoma. Hao watu wamesoma walifanya nikiwaambia wanitafutie kazi, ile kazi wanitafutia na kuta siwezi fanya juu sijasoma. Sina certificate yoyote. Nikajitukia sana nikasema kwa sababu mimi si kusoma, lazima watoto wangu wasome. Kwa hivyo ni mahali popote nilikuwa naenda, kitu ya kwanza nilikuwa natafutia watoto shule. Watoto walikaa wakijitayarisha kuenda shule. Naacha maji hapo juu nitatoka 6, unaona hutaamsha mtoto wa nasari na wanu hivyo. Maji hapa naambia mtu akiamka aoge uso na afae guo aende shule. Sikuwa nataka kujua kama mtu amekojoa maji akojoa. Juu nilikuwa naona lazima watoto wasome kama ninataka maisha ibadilike. So tukakaa hata mwaka, kuna mwaka yenye hatukufunga nyumba yetu, walikuwa wanalala wanasukuma nini meza ili nikuja tu nisukume mlango. So wakati huyo nikaona hii mambo imekuwa magumu sana. Nikaanza tubia sara. Kwa sababu watoto wangu hawakuwa na mtu wa kuangalia hata nini, hata chakula. Pia hiyo kazi nilikuwa sigeweza kuandikia msichana wa kazi. Kwa hivyo nilikuwa nimewaachilia tu hivyo. Hata ni Mungu tu amewalea, hata sijui kama ni wakati huu wangekuwa aje. Mimi nikaanza kufanya tubia sara. Kidogo kidogo kutafuta tumaguo na usa, kwa sababu nilikuwa nimeonyeshwa na wale wasichana tulikuwa nao Kikomba. Na usa nikashona tumaguo, nikaanza kuusa usa. Na Mungu akabariki kazi ya mikono yangu. Watoto wakisema ni kufika class 8, Mungu akawa amenibariki. Kwa hivyo niliweza kuwapeleka secondary. Na hiyo ndio ilikuwa tamaa yangu, watoto wangu wasome wasiwe kama mimi. Kama wewe. Nikawapeleka secondary. Na kazi ikawa nzuri. Hata ikwete tukapelekana nao, wananikopea 50 na waripa, na wanikopea 100 na waripa. Na mpaka nilikuwa nimefikisha kukopea 150. Nikawa nimefikisha kukopea 150. Sai wakati huo mtoto firstborn wangu akawa form akiingia form 2. Na huyo mwingine alikuwa anaingia form 1. Walikuwa wamepelekana kwa sababu hata kama walikuwa wameachana na miaka mitatu, nikihama huyu mkubwa anarudia kwa sababu ile siwezi omba transfer kwa sababu ile shule sijalipa. Kwa hivyo sipati barua ya kuwahamisa. Mkienda mahali popote na warudisha nyuma, lakini nasema lazima wasome. Sasa walikuwa akiwa form 2, huyu mwingine akatoka class 8 akaenda form 1. Wamefuatana. Lakini wakati huyo akiwa form 2 nikakopewa na Equity. 100,150. Akienda form? Akienda form, sasa ako form 2. Ni kukopewa na Equity 100,150, mtoto akabadilika. Hata siku ya kwanza alikuwa amekunywa dawa kufe. Kwa nini? Nilimpeleka hospitali kwanza, nikampeleka Nehema ile inakuanga Thika Road. Huko akatibiwa, akasema yeye alikuwa amesikia kitu kinamwambia ajiue. Lakini na aliniita, alikunywa dawa ya nini ya gogoni kama siko. Akanipigia simu akaniambia nikuje, yeye anaumwa na tubu, kuja kumwambia kunywa maji, ananiambia nipeleke hosi. Lakini wakati nilipeleka hosi akasema yeye alisikia kitu kinamwambia yeye akufe.
Lakini kukunywa dawa akasikia yeye kuna kitu tena inamwambia wakati wake hujafi. Hujafika. Kwa hivyo nikapeleka huko hosi na akatibiwa. Mm-hmm. Lakini kuanzia hapo kukaa na mambo ambaye haiendi sawa kwake ukimwangalia. Mm-hmm. Kuna tu mambo anafanya ambaye huwezi tuelewa. Mambo kama gani? Alikuwa akitoka kwa kitanda anasema ate kuna vitu zinamkuta kwa kitanda yake. Anasema yeye akilala anaona nyoka. Mm-hmm. Akisema anaona nyoka anasema anataka nini? Anataka nini? Akisema akiona hizo manyoka anataka nimpe nini? Nimpe kisu, arale na kisu, ati hizo nyoka sikikuja asiduga-duge. Mpaka nilikuwa nafisa visu. Mpaka saa ingine na sahau, mpaka juu nimekuwa confusion. Akise, anatoka kwa kitanda, anarara kwa kiti. Akirara kwa kiti, anasema afadhali hapo, na za hiyo anasema apeo Biblia arale nayo. Ati hizo nyoka sikiona niko na Biblia hasikuji. Huu mtoto akakaa kama amekuwa wasimu. Na ako form 2. Na akiwa hiyo form 2, mimi nikamsukumiria kusoma tu, nampeleka hosi lakini namsukumiria. Ikafika mahali nikaona ameharibika sana, nikampeleka Madhare. Hata Madhare akakaa one month. Uko Madhare. Akiwa Madhare, nilikuwa nanunua dawa za 10,000 kila wiki. 10,000 uko hawakumpe dawa. Kila wiki 10,000 na ujua niko na roni ya pesa za wenyewe. Sasa na kazi siendi kwa sababu huyu mtu mzima huwezi muandikia msichana wa kazi. Sasa huko akatibiwa akakaa ni kama amekaa sawa, akakuja akarudi sure, lakini akona tufituko fituko hivi. Ikafika mahali akamaliza wewe form 4 tukua tunasubuana. Anaweza kukuta tu umesimama hivi akugoge gumi. Na anaenda sure tu kwa sababu kuna kitu ilikuwa inaniambia asome ndio kama atarudi normal asipoteze wakati wake. Kwa hivyo mimi nilikuwa namsukumilia masomo. Na pia nilikuwa naona mimi kama ningekuwa nimesoma ningekuwa kazi nzuri. So wakati alitoka sure tu nampeleka Madhare na anarudi. Nikamwambia nikanini nikiwa nampeleka Madhare na anarudi nikaona nikaambia na Madhare hospital nimpeleke rehab. Kwanza wakaniambia nitafute watu wao. Nikatafuta watu wao. Unajua kuwa na shida hakuna mahali uwezi ingia hata kama tulikuwa tumeachana na watoto wakuwa wadogo. Hata baba yao aliona watu wamemaliza form 4. Aliona kama wamemaliza form 4. Sindio? Mimi nikawatafuta. Juu sasa shida ikiingia hata afadhali watoto warudi kwa baba wao lakini wawe nomo. Kuwatafuta hawakusughurika, mwenye alisughurika ni guka yao. Baba yao. Huyo akasughurika. Akifuatilia mambo. Lakini katikati ya hiyo mambo mtoto nini guka yao akakufa. Na miaka ikazidi. Sasa guka yao akakufa. Na nyanya yao na watu wao wakakosa kufuatilia. Unajua hawana mzigo ya hawa watoto kwa sababu sijawalelea kwao, hatujawalea wakiwa na baba yao. Lakini mimi nikaona ni vizuri nijaribu tu fenye yule mtoto atanini. Nikaendelea kumpeleka Madhare. Wakaniambia nimpeleke mtoto rehab. Sasa. Lakini rehab nikiambia nimpeleke sikuwa na pesa yoyote. Kwa hivyo sikuweza kumpeleka. Lakini mimi bado nilikuwa na mfinyiria kusoma. Nikamwambia Michael, unataka kuendelea na masomo? Unataka kosi gani juu umemaliza form 4? Ndiposa akaniambia anataka kujifunza ni electronic. Nikampeleka Mesuki Technology. Lakini wakati nilipeleka Mesuki Technology, huko sijui alitumia kitu ama iliendaje. Kwa sababu hata aliacha vitu sote huko, akatoroka akakuja. Akakuja na vitu sote zikapotelea huko. Sasa kurudi mimi sina otherwise kwa sababu kasi ili
iliisha. Sasa nafanya vibarua, nafuria watu guo, ukiniambia nikuja nikupagusie nyumba na kucha ili tuweze kitu ya tupate kitu ya kuku. Kwa hivyo mimi nikamwachilia hivyo. Lakini wakati huo nilikuwa na pesa, wakati pesa tulikuwa tumeingia, kuna mahali nilikuwa nimenunua na huku kwenye kumebomolewa. Nikaona huyu mtoto akilala, tukilala na yeye kwa nyumba moja, anaweza nifanya kitu kibaya kwa sababu anataka tu kisu. Msichana. Huyu sasa kijana, ni kijana. Ni mtoto wa kwanza. Anataka tu kulala na kisu. Nikaona huyu mtoto anaweza nifanya kitu kibaya tukiwa tunalala na yeye. Nikajikakamua, nikafanya bidii mpaka nikajenga turumu tuwili. Sasa alikuwa anakaa karumu kamoja na mimi karumu kamoja. Na tunakaa na msichana wangu. Isipokuwa saisi ya kwa suri anamaliza this year. Na gemaliza mwaka hiyo ingine iliisha. Sasa huyu kijana anaweza kaa akiwa hapo nje. Aruse mawe, hata ni bayonye tulikuwa nao tu ni kunielewa tu alikuwa ananielewa. Kama siku ingine alirusa mawe tukiwa kwetu kwa neiba do nini karai kama hii ikiwa hapo. Ikangogo ikiwa na maji kapasuka. Mimi hata nikawaambia ile kitu naweza fanya juu sasa siwezi mbebesa msigo wangu. Nimuniambia karai ni ya pesa gapi nimulipe. Lakini yao wakaniambia hawezi nilipisa juu watoto wao ni wadogo, hawajui wanalea watoto waende na wapi. Mimi huyu mtoto kwa saizi tunakaa kanyumba karumu kamoja juu huko tulikuwa kumebomolewa. Analala hapo kwa kiti na mimi kwa kitanda. Na huyu mtoto usiku anaweza lala akicheka. Kama saa hii ukienda kwangu utamkuta amelala kwa kiti tu na amelala na amejifunika na blanketi hapo. Naye usiku analala akicheka, unasikia ameamka. Nalalanga kidogo naamka kumwangalia. Na sasa mimi naogopanga kwa sababu hayuko nomo, anaweza chukua hata hiyo kisu afikirie wedi yenye nyoka zenye sidamkutaga na kuue. Na unaona hapa. Hapa hivi ni mawe. Hapa kwa macho. Hii ni mawe ilinigoga ikapasua hapa juu. Ndiye alikurusha. Akirusa. Ikanipasua hapa juu nikashonwa nini kababili na hapa chini moja. Sasa naogopanga sana tukua naye kwa nyumba hata kulala na raranga. Nikistuka. Hata juzi nikiwa nimelala. Nikamuona ameamka na nikaamka hivi nikamuuliza, "Maiko unafanya nini?" Akacheka akaniambia yeye anataka kukunywa chai. Kunywa chai na akaekelea chai kwa jiko. Na nikaona ameweka chai juu na mshughulia tu juu anafikiria nini. Asubuhi yake nikiamka nikuosha vyombo nikatafuta kisu nakosa. Wakati ni alitoka nje kwa gari ya mahali amelala nikakuta kisu amelalia hapo. Sasa hiyo kitu inaniogopesanga kwa sababu naonaga si mtoto kunawezekano mwisho mwisho haniue yeye mwenyewe kwa sababu tuko naye kwa hii nyumba. Ako na miaka ngapi? Ni mkubwa, ako na 25 na msichana ako na 22. Msichana bado anasoma? Msichana bado anasoma lakini anasomea walimu. Agemarisa last year nikakosa pesa. Anasomea wapi? Anasomea tu hapa Komoro ni play fit. Lakini mtihani wanafanya ya government. Juni decide kumpeleka huko. Ni TTC. Sasa agemaliza last year. Nikashidwa kumaliza hizo pesa, sasa ikamforce yarudie tena. Na hata saa hizi imebakisa ya 27,000. Ndio amalize shule, ndio hii mwezi wa 11 afanye mtihani. So mimi ningeomba tu kama kuna mtu aki anaweza niona tu na anisaidie kitu ya kwanza kutoka nyumba moja na huyu mtoto. Kwa sababu nakaanga nikiona kifo ikiwa karibu. Juu siku yenye akiamuka tu hivi akute mimi sijisikia chukue kisu kama hiyo anduge. Hata kama anajisikia ujue ni mwanaume na ako na nguvu. Juu yeye anakula na hakuna kazi anafanya. Kwa hivyo ni mwanaume mzima ako na 25 years. Lakini sasa huwezi mtupa juu naona hajielewi. Unaona? So tu mimi naomba tu watu wanisaidie tu fenye naweza tuweze tu kutoka kwa hiyo karumu kamoja tu. Juu nilikuwa nimejaribu tu awe analala kwake akuje tu akule achukue chakula akule. Lakini sasa tumefosiwa kulingana na mambo yenye inaendelea kulalaga kwa karumu kamoja. Na pili kusaidia kulipa hiyo loan ya Equity. Na mtoto wangu ako
college amalize. Amalize. Asante sana. Na mam, huyu mzee wako mwenye unasema alifika mahali akaleta mama mzee, ni tabia ambayo ulikuwa umeiona mbeleni ama ni hapo tu uliona hiyo siku? Ni hapo tu siku nimeiona mahali nini mbeleni, hapo tu ndio niliona. Huyu mama mwai muona tena? Hapana. Hukuwa imjua hata ni nani? Kumjua tu kikutana na yeye naweza mjua. Nasema uliwahi mjua mbeleni ama umewahi kutana na yeye tena? Mbeleni hatukuwa tunajuana. Na after hapo? After hapo wakati alimlete, ndio nilijua alikuwa anafanya mahali. Alikuwa ameweka ka hoteli Isiri. Oh. Lakini saa hii Isiri unajua imebadilika, hizo hoteli hasiko. Sasa mzee alikuwa amesema huyu akuwe bibi wa kutunza ndoa yenu. Na yeye mwenyewe tena anasikia tu hii maneno. Akiwa hapo. Pole sana kwa matukio na asante sana kwa kuwa umekuwa mama mkakamavu, hata kama mzee ameenda bado umesomesha hao watoto mpaka penye wamefikia. Mtu akitaka pengine akusupport, akusaidie, atakupata kwa nambari gani ya simu? 0729479679. Majina ni Margret Waithera Mudhe. Margret Waithera Mudhe. Asante sana. Mungu akubariki kwa roho yako mzuri na asante pia kuja kushare story yako watu wengine pia waweze kufaidika. So hey guys, that has been the story of Margret Mudhe. Mmesikia story yake, mmesikia mapito ambayo amepitia. Na hii kitu just tough outside here. Wamama wanakipitia. Mimi huambia watu kila siku. Najua pia men go through it. Their stories ziko kwa hii channel. Anyone who is willing, ningependa tu with this little you have tusaidie mama Mudhe. Najua ukitoa 10 bob, ukitoa 100, 200 bob, save for that lunch pamoja hata na mimi, tuweze kusaidia mama Mudhe aweze pia kufaidika, watoto wake pia waweze kuona mbele. Huyu mtoto wake ambaye ni mwendazimu, kama kuna mtu ambaye anaweza saidia mahali, her number is there, ametupatia nambari yake ya simu. Asanteni sana kwa kusalia hadi wakati huu. If you're new to this platform, kindly subscribe to watch our shows daily at 8 PM. Na kama pia uko na story, unapitia shida, ungependa usaidiwe, basi pia nifikie free of charge via my number 0758527229. Hadi wakati mwingine, I've been your great host Bob Shakwila and this is the Bob Shakwila Show. Bye bye, God bless.